Ayukuta televisheni ya kitambi achukui, ataka flat screen. Mwenye na kitambi, televisheni na kitambi. Mimi naishi na walaunga, mimi na taasisi ya kutunza mashoga, nilikuwa na mashoga Bagamoyo 100 wasomi. Wanalipwa take home milioni 4 ule katibu wao. Ameandika mradi wa milioni 400 wakurugenzi wa taasisi yao. Mke wangu amelia kutwa nzima, wakampa 360,000 akalilia kwao. Mimi wamenipa milioni 1 kwa dakika chache. Wamemwaga milioni 60 kwenye meza wanagawana. Mimi na taasisi ya mlezi wa taasisi moja ya msaada wa kisheria ya kina Silayo wakili msomi, lakini kwenye parole ya Agustina ya Tonga Mrema. Mimi najenga soba usikiba kwenye taasisi yangu ya Real Life Ananja Compassion Foundation. Natunza vitoto vidogo mlezi kwenye taasisi inaitwa Real Life Ministry. Mimi mlezi kurebusa miaka 3 mpaka 5. Kwa hiyo nina mambo mengi ambayo ninafanya kwenye maisha. Usiseme hakuna kazi. Akili yako na ubongo wako ni kazi. Elimu ni kazi. Hakuna ajira. Na mimi niliacha kanisani nikasema Biblia, katiba ni ajira, Biblia ni huduma. Maisha yanaendelea. Amen. Acha kuishi jana. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Mzee aumwe, viungo vimechoka. Ataenda kliniki ngapi? Masikio hasikii, macho haoni, nyonga imegoma. Kula hela yako ende mbinguni. Amen. Ulipiga miaka 60 raia wa nchi mbili, duniani na mbinguni. Unaanza kupunguza chumvi, mafuta na sukari, unajua unaagana na dunia. Raia pacha, mimi hapa raia pacha. Ndoto zangu hapa sioti kuwa pilot, naota mbinguni tu, nchi mbinguni na nchi. Hata shetani ananikataa hapa, sina CV kwake. Amen. Haleluya. Nimeteremka hapa nimefurahi, kimo changu cha maandamano hapa naonekana wazi kule passport size. Haya alikuwa wa Jerumani warefu haya. Amen. Haya ukikaa sisi kama unaogelea, maana mkiogelea hakuna mrefu, wote mnaonekana vichwa. Kwa hiyo hapa nimekuja nionekane live. Jikubali ulivyo mpendwa. Amen. Hata kama una mguu mwembamba kama mkono, usivae dela mpaka unachomekea, jikubali. Utaanguka bure. Amen. Hiyo ndio tairi yako hiyo. Mke wangu anawasalimu Dr. Rose. Ukimwita kama unaimba note Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Hata mke wako akitwa Maria, usimwite Maria hiyo kijini, mwite Marie. Ah. Mme wako Joseph, Joseph, Jose. Mimi mke wangu ananiita Rich, narudi handsome babu hapo hapo. Amen. Kanisani ni mahali pa kufurahi mpendwa. Sehemu mbili duniani za kufurahi, nyumbani na kanisani. Nyumbani ikiwa kama studio umekwisha. Tangu saa 3 mnaingia zogo. Ukilala unaambia ndio unajifa kulala. Ndio maana watu wengi wanalala kanisani. Ah, tunakemea pepo la usingizi, muache alale, akalale wapi sasa? Nyumbani studio. Amen. Acha alale. Na kanisani ndio mahali pa kufurahi. Mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, huna utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nenda. Hapa ndio mahali pa kufurahi. Watanzania wamezoea watu kuwafokea tu, hata kanisani wanapokea utakwenda motoni. Moto, kimbunga. Oh, ngoa. Chomoa, unamchomoa nani? Unanichomoa wakati baadaye unadai buku mbili yangu ya sadaka? Chomoka mwenyewe, mbona hela una? Mie mwenye hela unanichomoa wapi? Unalana, mie nalana, mbona hela yangu unachukua? Ya inalana. Amen. Nalana tena nimekuletea hela, lana inatoka wapi? Mie nileta hela nalana. Kwa hiyo Mungu ndio mahali pa kufurahi. Anaandika Miss Remani, profesa wa kuoa. Wake 700, nyumba ndogo 300, wewe mke mmoja na kutoa mafua. Unaenda kulia bafuni, mke huyu bibi. Ukitoka macho mekundu vipi? Sabuni, kumbe umetoka kulia. Amen. Kanisani ndio mahali pa kufurahi. Amen. Kasome Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha uchangamsha uso. Paka lipustiki, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Amen. Kasome Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wagonjwa si wanaumwa, moyo umegoma. Pelekwa mpaka India aonekane ugonjwa wote ana msongo. Changamka. Wasichana changamka, kunjua uso wako, olewe. Nani anaoa kisilani? Najua uko serious kama umelamba ndimu, unamtisha nani? Kunjua uso wako. Hiyo sio sura yako. Kunjua. Kamsome Sulemani katika Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a. Kisha nisaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu ana lolote lilojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Huyu Sulemani
Huyu mtu wa ajabu, kila kitu alichotamani alipata. Kasome katika Mhubiri sura ya pili mstari wa 10. Sikuyanyima macho yangu chochote alichotamani, sikuunyima moyo wangu furaha ya namna yote, mpaka akamoa malkia wa Sheba kutoka Kushi Ethiopia. Alipoenda kuangalia hekalu la Suleiman katika mlima Moria, kwenye Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, kwenye Wafalme wa kwanza sura ya 10 mstari wa 5, roho ya malkia wa Sheba ikamzimia Suleiman, kumzimia neno la kibiblia, akamoa. Amen. Hata mke uliyemoa ulimzimia kwanza. Amen. Na mume ulimzimia. Mke ni zawadi, mume ni zawadi. Zawadi uchagui. Amen. Rumi 11:29, kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala wito wake. Lakini Suleiman kila kitu alichotamani kilikuja. Mimi na wewe tunatamani vitu vingapi? Dukani huko. Hicho bei gani? 1600. Sina. 58. Sina. 1070. 1050. Sina. Uliulizia nini wewe tiara hii? Tamaa tu. Amen. Kwa hiyo Suleiman anasema hakuna jambo jema duniani ni kula na kunywa na kucheka. Tena cheka jiachie, usicheke kama fiati. Ngoja niondoke hapo ile starter.